Third-term member of parliament. Yeye sasa anapata pension. Karibu sana Honorable Jane Kihara kutoka Naivasha. Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President Rigiji, Excellency Susan Kihika and all the governors present, viongozi wote, kanisa, waumini wote, Jason Mureithi, etoge gioka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Your Excellency, karibu Nakuru, na tena ni kushukuru. Tulipoenda huko Olkalao, I had this leadership ya Wakorino wakituma your deputy ati wapatie siku Nakuru. So nilipoambiwa umepeana siku, nikaenda nikapima nguo ndio nisikue na ile ya siku hiyo. Ndio nikae Mukurino. Your Excellency, wale tuisikiza mahubiri. Hii serikali iliwekwa kwa maombi. Kuna mambo mengi imefanyika. Wakorino wakasema tuombe nchi hii. Na asante sana kwa sababu kuna wengine tunakaa kama tulisahau ya kwamba hii serikali ilikuja kwa maombi. So thank you very much kwa kuwa ulipeana hii siku ambaye nilisikia ikiulizwa. Your Excellency, wacha nikushukuru kwa mambo ya ile janga ilifanyika kule Mai Mahiu. Pia huko tulipoteza watu wengi zaidi ya 60 na Wakorino pia wakawa. Hata wengi mpaka walilete maombi. Your Excellency, tumejaribu kuwatoa kwa kambi ndio wanze life upya. Ile imebaki ni resettlement. So nakuomba tu kulingana na vile uliahidi, utumane ile mahali angaliwe ndio resettlement ianze kwa sababu uko ni kumbaya. Na pia jana hapo hapo Mai Mahiu tulipoteza watu 10 kwa ajali ya barabara. Tuendelee kuombea nchi yetu. Your Excellency, hii kanisa ya Korino, hata kama mimi sio Mkorino, niko Mkorino nusu, wanajua tunafanya kazi na hao. Yule kijana ambaye ni youth alilete memorandum ya youth ni wa Maela ni wa Naivasha, na hata alikuwa amesimama ile kiti ya MCA. Kwa hivyo ukiona nataka kazi ya uongozi, Your Excellency, jaribu kumfikiria. Hata hapa mimi niko na Mukorino, you challenge us wa Korino that we don't employ wa Korino. Nikawaambia mimi niko na Mukorino. Nimeona Muthoni, Mary Muthoni anafanya kazi ofisi yangu. Kwa hivyo hata kama serikali inaajiri na sisi viongozi tujaribu. Asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kuombea nchi hii kwa sababu itasimama kwa maombi. Asante. Thank you very much. Tupigie dada yangu Jane Kihara makofi. Sasa kuna wajumbe wengi wametembea, unajua rais pamoja na naibu wake wanatembea na watu wanawapenda. Kila function wakienda utakuta watu kutoka tabaka mbalimbali wanafika pale. Mnikubalia kwamba tu hawa tutawajulisha kwa majina, mjue ya kwamba wakati rais anaongea kuhusu unity katika chama chetu cha UDA, we have mjumbe almost kutoka Kenya nzima, na hiyo ndio barabara tunataka kwenda. Tuko na mheshimiwa George Kariuki ambaye yu hapa, ndugu yangu, yeye anatoka MP wa Ndia. Tumpigie makofi. Na si MP tu namna hiyo, yeye ndio chairman wa mambo ya mabarabara. Rais ameniambia nikuambie ile mabarabara ya Maumau tayari imepewa bajeti, barabara zitaendelea kutengezwa. Tupigie rais wetu makofi.
Tuko na ndugu yangu Wainaina, mheshimiwa Wainaina ambaye ni mjumbe maalum kutoka Eldoret, yuko hapa kwa niaba ya serikali. Is a nominated member of parliament kutoka kule Uasin Gishu. Tuko na engineer Kirago, rafiki yangu, engineer wa kutoka kule MP wa Rimuru. Tumpigie makofi. Aya, tuko na unajua hapa tunatembea pia na chama kwa sababu tuko katika election. Treasurer wa chama chetu cha UDA yuko hapa. Ndugu yangu mheshimiwa Japheth Nyakundi, Honorable Japheth Nyakundi kutoka kule Kisii yuko hapa. He's a very youthful leader. Rafiki harama sana. Wanaongeaga lugha zingine, saa zingine sielewi. Tuko na mheshimiwa kijana anajiita kujituma. Unajua hiyo ndio slogan yake, kujituma, kujituma. Yaani ukitaka kitu, mheshimiwa very young member of parliament anaitwa Gitonga Mukunji, mheshimiwa wa Manyata constituency. Huyo slogan yake ni kujituma. Now he's a very young legislator. Now, we are happy the caliber of the young legislators wale wamekuja hapa, tunashukuru. Tuko na rafiki yangu, tulianza councillor pamoja, tukakuwa mamea pamoja, sasa tuko bunge mara ya tatu pamoja. Mheshimiwa Bazu ama kutoka Nairobi anaitwa mheshimiwa Gakuya. Huyo ni rafiki yangu sana. Tumekuwa naye bunge mara tatu, amekuwa councillor mara mbili na ameshakuwa mayor, deputy mayor kule Nairobi. Ni rafiki yangu mkubwa sana na karibu sana bwana Gakuya. Mnikubalie sasa, kuna watu wawili nitaita kutoka nje ambaye watatuongelesha kwa kifupi, alafu na mimi nimalizie hapa ndio nilete. Lakini kwa ile mambo tano nilikuwa nikisema mheshimiwa rais, niko kwa ya nne, second last. Mheshimiwa rais, mimi nimekuomba hata sitaki Maumau Road, na nimekuwa nikikwambia sitaki, mimi nataka tu lami kilomita 3 tu peke yake, 3 kwa mwaka, na ulinihakikishia utanisaidia hiyo 3 kilometers. Akinipea 3 kilometers kwa mwaka, mimi nimekuwa sorted hapa Nakuru Town East constituency. Na ninajua GK ambaye chairman wa barabara hapa ako hapa, na unajua utampatia ako ka instruction anisaidie ndio aweze. Mnikubalie sasa nimulete KJ. Mnamjua hii mwana sarakasi? Ilikuwa ile mambo ya kina walikuwa wanafanyaga mambo ingine hapo. KJ, mheshimiwa kutoka Nairobi, karibu. Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, the Governor of Nakuru County, the First Gentleman Nakuru County, all elected leaders, all leaders present, the House of Clergy, akorino the mwathani arogocwo agocwo rege. Your Excellency the President, the heritage of this church is the same as the history of this country. Wakati mzungu na mbeberu walipokalia watu wetu na akaja na mambo mengi, kanisa hili lilibuniwa wakati Mkikuyu alijiuliza swali, akajiuliza njia hii ambayo tunafuata itanifaidi vipi mimi nikiwa Mwafrika. Ndiko pakapatikana wale wazee unasikia wakiitwa kwa majina hapa, neguo kuone kiriaro oti ukioneka radhi na mrerea makunokire neomoririe kioria makioria mokorino wakori makioneka gogetueka kwena mokori na newe Jesu Kristo na akorino makoragwa mamumete thutha. Ni undu wa historio egogetueka te kanithoyo na vorori wito netumurorete igoro muno, tondu nitoe mahoya ta maya mokuhoya guku na Ikuru ni mahoya megukura vururi uyu witu kuma mutondo tungikorwo tutondokete tukinye haria tungienda, tondu arathianyu makiratha matwiraga ati ni hagakinya muthenya vururi uyu ukoyu wa Iguru waigererwo haria karema Iguru uhenagie ta gicicio na mavururi ma thi ng'ima na dorere cia thi ng'ima iriukaga guku Kenya kuhoya kirira.
ihinda rĩu rĩakinya nĩtũĩ nĩtũkahingĩrio kĩoneki kĩrĩa kanitha ũyũ wonete o mwaka wa 1920 na nĩkĩo twakinyia magũrũ gũkũ tondũ Akorino nĩmaretanĩte mũkaga mũhano nĩkĩo mũihũra kĩharo tũhoere bũrũri witũ rais hapo ambapo nimesema kwamba Kenya yetu ni Kenya moja na ni Kenya amani na tukija hapa Nakuru ni mji ambao ni kielelezo ati Nakuru kama hii iko na Mkenya ambaye ametoka pwani iko na Mkenya ambaye ametoka western Nakuru hii iko na mtu ametoka hata Turkana Wakikuyu wako Wakalenjini wako kwa hivyo jinsi kanisa inatuombea tuwiane tukiwa nchi moja hata sisi wanasiasa tutashikana pamoja tuitane na kauli hiyo moja ati Kenya ni moja rais ni mmoja na watu ni wamoja ombi hilo ndio tunatoka nalo hapa Nakuru tukisema Wakorino wametuonesha njia hiyo moja ya Kenya moja na maombi haya yasiwe ni kwa mdomo tu Hata sisi viongozi wa kisiasa tukitoka hapa tuende na kauli hiyo moja kwa vitendo sio kwa mdomo tu. Mheshimiwa Rais, tuko hapa na Wakorino wengi zaidi. Lakini pia tuko na Wakorino wa kutoka Dagoretti na siwezi nikatoka hapa bila kutambua kwamba katika Dagoretti Wakorino ni wengi zaidi tukiwa tumeongozwa na bishop wetu na Wakorino tumewavulia kofia leo na mmetuambia kwamba kuna Wakorino jeshi wanavaa uniform kama mnahesabu huyo Mkorino ambaye hajavaa uniform muhesabu mjumbe wa Dagoretti kama Mkorino namba moja yule hajavaa uniform asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki asante Thank you very much. Tupigie KJ makofi. Najua tunamjua sana kama comedian zamani, lakini unasikia ni kijana ambaye, na by the way, rais pamoja na makamu wake, walimfanya chairman wa kamati kubwa sana, inaitwa ICT and Communication. Kwa bunge, na nasema hivi rais, I want to thank you, ulipotuelekezea kwa mambo ya ukosefu wa ajira watoto wetu, umetuambia mambo ya kuenda digital. Na digital hubs. Rais, taka kuambia hapa katika institute kiti. Hii ambaye iko hapa, hapa juu. Actually, it is just here, up here. Tumeweka hela pale and we have 250 desks kwa maneno ya ICT. Hata nilikuwa nimemjulisha ndugu yangu. Kiairie, ndio watoto wetu waanze kupata ajira. Na mlisikia rais alifanya finya hii computer. Itoe nini? Itoe madola. Na hiyo kompyuta ukivinja finye inatoa madola. Rais tumekusikia na hiyo tumeanzisha pale katika the Kitty Institute ambaye tuko na 250 na hivi karibuni we have taken. We also took another 300. Na rais anatuambia, mambo ya ujenzi ya nyumba, it is very key. Lakini hatutapata pesa kama hatuna ujuzi. Rais nataka kuambia, tumepeleka watoto 600 for the short courses. Ndio hii wakati hii maneno governor wetu anapolete mambo na wewe mambo ya manyumba watoto wetu wanaweza kuwa wanapata wamepata masomo wamepata maarifa na waweze kubenefit from the housing projects ambazo zinaletwa hapa. Nikubalie sasa nimuite ndugu yangu the only Mkorino. By the way niwaambie tu kuna Mkorino alikuja siku moja kwa bunge. Hii bunge hii, karibu last year mwisho, akakuja amevaa kilemba. Wetangula akamuliza, mtu akasema, huyu amevaa vibaya. Wetangula akauliza, na wewe umevaa kilemba, wewe ni nani? Huyu mheshimiwa asitaki kusema ni wa wapi. Na kweli alipoulizwa asema, hiyo kilemba sema ni ya dini gani? Hakusema ni ya Wakalazinga, na hakusema ni ya Wakorino. So alisema kanisa ingine ambaye hata Wetangula. Do you know Wetangula alimwambia wewe, I order you, you are indecently dressed, toka. Na alienda akatoa hiyo kilemba. Kwa sababu hata anavaa kilemba na kanisa azemi ni kama angesema yeye ameokoka kwa Wakorino, angekubaliwa kukaa. Lakini Wetangula alisema hapana, huwezi kukaa hapa. Kama unaanza kuleta hiyo kesho, na mimi nitakuja na kofia ingine, imeangaliana na huku nyuma.
niseme lia. Kwa hivyo tunasema tuko na mukurino mmoja, Mheshimiwa Kalemba, ambaye ni chairman katika Bunge la Taifa. Karibu Kalemba. Asante sana, Mheshimiwa Gikaria, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Deputy President, Rigathi Gachagua, mawaziri ambao wako hapa, Mheshimiwa Moses Kuria, waziri Zachary Njeru, Governor wa hapa Nakuru, Susan Kihika, and the First Gentleman, na viongozi wote ambao umeweza kufika hapa leo, the fraternity of the clergy, na Wakristo wote wa Korino wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutitoragio ni maundu marea tuonaga na maitho harea thingu maturaga ni tondu agwitikia ngai harea rwaru riu ni mauge harea thini riu ni mauge harea maru nditu moige ona methi no tamaru gaime tondu ni Jehova ratha. Hallelujah. Hallelujah. Mimi niko na furaha sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha siku ya leo. Hatujazoea mambo kama haya. Hili ni thibitisho ya kwamba wewe ukiwa rais wetu na ukiwa baba yetu unatupenda. Na ninataka niseme